الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فإن ذوق إسلام نوصيني pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hujapata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunahadithiwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa kwa mtu akiitwa Thalaba. Bwana huyu tunahadithiwa akisali swala za jamaa msikitini na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini haitoshi kuswali na mtume tu, alikuwa nyuma yake akihakikisha anapata nafasi nyuma pale ya safu ya kwanza, mtume yuko mbele yeye kwenye safu ya kwanza nyuma yake. Lakini bwana huyu alikuwa maskini. Kwa hivyo siku moja akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, niombee dua Mwenyezi Mungu anipe mali. Akinipa mali mimi nitahakikisha kila mwenye haki nampa haki yake, kwamba hawa watu wenye hali mbaya masikini hapa nini nitawasaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, kile kidogo ambacho unaweza kukitekelezea haki yake, khairum min kathirin la tutiquhu, ni bora zaidi kuliko kutaka kingi ambacho hutoweza kukitekelezea haki yake. Bwana yule akasisitiza kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nikipata mali ukiniombea dua Mungu akanipa, nitahakikisha kila mwenye haki nampa haki yake. Aliposisitiza hivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua akisema, Allahumma a'ti Thalaba mala, Mungu mpe Thalaba mali. Tunaambiwa akapewa katika mbuzi wa zaka, na dua ile aliombewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa wale wanyama wanaongezeka kwa wingi kuzaliana kwao. Hali hiyo ikamfanya toka alikuwa sala zote za jamaa na swali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa akawa anaonekana adhuhuri na alasiri tu. Hizi sala zingine mifugo inamshughulisha, hapati nafasi. Mali ikaongezeka, kwa kuongezeka mali ile ikawa sasa anaonekana Ijumaa tu. Maana yake pale alipokuwa kwenye mji pakawa hapatoshi mifugo mingi, lazima asogee pembeni ya mji, na mwisho akawa haonekani kabisa. Akakata kabisa mahusiano yake na jamaa ya Waislamu wenziwe msikitini. Ilipofika wakati wa zaka, Mtume akatuma watu wawili wakakusanye zaka, lakini wapite na kwa Thalaba. Alipoendewa na watu wale akasema, bwana, hili jambo sio zaka, haya ni mambo ya kodi tunatozana, wala sijui jambo hili limetokea wapi, lakini hebu zungukeni kwa wengine mkakusanye, alafu kwangu mje baadaye. Walipozunguka wakarudi, akajirudia maneno yale yale aliyowaambia mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya katika surati Tauba kuisusa na kuikataa mali ya Thalaba, na kuwa Thalaba sasa anaingia katika kundi la wale wanafiki. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahirrahmanirrahim, wa minhum man ahada Allah
na wapo katika wanafik wanaofikia kumpa ahadi Mwenyezi Mungu kwamba la in atana min fadlihi, Mwenyezi Mungu akitupa sisi katika fadhila zake, la nasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin, tutatoa sadaka sana na tutakuwa katika watu wema. Wanampa ahadi Mungu namna hiyo. Falamma atahum min fadlihi, zama pale Mwenyezi Mungu alipowapa katika fadhila zake, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili wa kutekeleza ahadi waliompa Mwenyezi Mungu. Kama hiyo haitoshi, watawalla wa hum mu'ridun, wakakengeuka kabisa kwamba hilo jambo halipo, hawalitambui. Mwenyezi Mungu anaendelea kwenye aya inayofuata katika sura At-Tauba, anatuambia fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, kwa kitendo chao hicho Mwenyezi Mungu akawapiga muhuri wa unafiki katika nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakayokutana naye wakamueleze kwa nini walimuahidi kisha hawakutekeleza. Kwa nini anawakuta hayo? Mungu anasema bima akhlafullah ma waaduhu, kwa yale, kwa kile kitendo cha kwenda kinyume na kile walichomwaahidi Mwenyezi Mungu, wa bima kanu yakdhibun, na kwa ile hali yao ya kusema uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. والله سبحانه وتعالى يقول فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين صدق الله العظيم بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. إن ذوق إسلام نوصييني pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujapata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma kisa cha bwana huyu Thalaba, hapana shaka yoyote kinatusikitisha kwamba huyu alikuwa mtu maskini, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua apate mali, akimpa ahadi Mwenyezi Mungu kwamba akipata mali hiyo atatoa sadaka na atakuwa katika watu wema. Alivyopata akabadilika, mali ile Mwenyezi Mungu akaisusa. Thalaba baadaye alipeleka mali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya zaka. Tunaambiwa Mtume akamjibu, mali aliyoikataa Mwenyezi Mungu mimi siwezi kuipokea. Baada ya Mtume kufa akapeleka kwa Saidina Abu Bakar, akajibu vile vile, mali aliyokataa Mwenyezi Mungu na mtume wake siwezi kupokea. Baada ya kufariki Saidina Abu Bakar akapeleka wakati wa Saidina Umar, majibu yakawa hayo hayo. Thalaba akafa wakati wa utawala wa Saidina Uthman bin Affan. Fundisho tunalolipata, inawezekana mimi na wewe vile vile, kuna wakati fulani, kuna mambo yalikufika ukampa ahadi Mwenyezi Mungu. Kwa kisa cha Thalaba, na wewe jikague ahadi ile umetekeleza. Kama hujatekeleza, umekaa kwenye mstari usio wa sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaeleza miongoni mwa sifa za watu wema. Anasema walmuufuna bi'ahdihim idha ahadu. Sifa zao
ni wale wanaotekeleza ahadi zao pale wanapoahidi. Jikague vizuri. Inawezekana uliugua kwa maradhi yale ukampa ahadi Mwenyezi Mungu. Inawezekana ilikuwa kazi, inawezekana kilikuwa chochote kile, ulifikwa na mambo yakakupelekea ukampa ahadi Mwenyezi Mungu. Tekeleza ahadi yako. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia, akiwaambia Banu Israili, wa aufu biahdi ufi biahdikum, tekelezeni ahadi yangu, kumwabudia Mwenyezi Mungu, kufanya anayoyapenda na kuyaridhia. Anasema na mimi nitatekeleza yangu kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu anaeleza watu ambao walimpa ahadi kisha hawakutekeleza, nini kiliwakuta? Anasema fabima nakhdhihim mithaqahum, kwa kule kuvunja kwao ahadi, yale makubaliano, la'annahum, tuliwalani, waj'alna qulubuhum qasiyatan, na tukafanya nyoyo zao zikawa ngumu. Wewe umetekeleza ahadi? Umeshawahi kujiuliza, kujikumbusha kile ulichomwaahidi Mwenyezi Mungu? Tufate mazingatio kwenye kisa cha huyu bwana aliyotoa ahadi kisha akashindwa kutekeleza. Tutambue kwamba waja wema wa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa sifa zao, Mwenyezi Mungu anasema walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wenye kutekeleza ahadi zao pale wanapoahidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, ambao wakiweka ahadi wanatekeleza. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة، عن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص وصفة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.